hapa Nyandarua na viongozi wote ambao ni marafiki wetu. Siku ya leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuomboleza huyu mama ambaye anaitwa Field Marshal Mudoni. Na tumekuja hapa kwa sababu tuko na spirit ya Dedan Kimathi. Tunaelewa vizuri kama vile Ndudu amesema wakati wa mawe ni sasa. Na tumekuwa na wakati mwingi sana watu wanaongea kuhusu maumau, kuhusu maumau, lakini hawapati faida yoyote. Siku ya leo tunaungana na hawa viongozi wanasema ya kwamba maumau wakati wao ni sasa, warudishiwe mali yao kama vile watu wanasema, hata kama nikashamba irudishwe, hatuna shida, hata mimi kama niko naye nirudishe, watu wote warudishe, maumau wasaidike. Na pia kama maumau washaenda, wale watoto wamebaki, si ndio watamiliki hiyo mambo yote? Si watoto wamiliki? Na watoto wale mnasema ati watoto wa maumau si ni sisi? Na kama ni sisi, si tufaidike na kila kitu? Tunasema sisi hatuna maneno. Kama kuna mambo ilitendeka wakati wa kampeni, watu wakifanya kampeni, nakumbuka wakati moja tulikutana na mheshimiwa ambaye ni deputy president sasa huko Karandi, ikawa sasa kuna siasa kidogo kidogo. Sasa hiyo mambo mheshimiwa Rigathi iishe kabisa. Sisi hatuna maneno, tunasema kama njia imepatikana kwenda kwa tereri ya doitu, nyoba nalika itiumago, nyoba nalika itikate. Na ungekora we na nyumba ando ni kwaria maragio horo wa nyumba na makare ya thingira na horo gathi na horo gathira. Ile kitu nataka kusema ni ya komba wazee wako, vijana wako, kama kuna maneno yote ambayo haiendi vizuri, sisi tuko tayari kusimama na wazee tuongee, kama tuende sote pamoja kwa njia moja na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo sasa vile tumetuma kina Kalonzo waende waongee, hata sisi tuendelee kuongea huku mashinani, na najua tutasikizana wote katika jamii hii yetu ya Wakikuyu, na tutaongea kwa sauti moja. Na Mungu atubariki, atusaidie na atupe nguvu. Na nafikiri ile ningesema sana, nyinyi watu wa Kenya kwanza mmechukua serikali, na si nyinyi mmechukua, tunyechukua sisi zote. So hata sisi mwache kutusukuma sana, hata kutumia askari hata saa 7 ya usiku, saa 8, sima mambo ni kujadiliana. Tuiteni tukae chini pamoja na nyinyi. We are ready to listen to you, we are ready to agree with what you are saying, as long as we are going forward with one nation. In Jesus' name. Biblia inasema hivi, in the book of Isaiah chapter 1 verse 18 to 19, come and let us listen together. Na sisi tuko tayari kusikizana. Governor wetu Mutahi yako hapa, namba dirisha yuko hapa, kata wangoko huyo na ngoko zake. Sisi tuko tayari kushikana mikono na tusalimiane kama vile kina Raila na wengine wanasalimia. Kati kwenye uba. Noga kwenye nazina. Kaya ya mura adhime na mbweke wega. Daniel di nazina. Mweshimu wa Rigathi Gachagua. Ona koroni mshere ura rugoko kathagana. Ni jituo. Mshere du nazina ni chukuli yane na inyue. Tawadu tulia nyumba ki. Kati huo. Na tutiri nazina. Kwa tuwele kere niturona. Na watu hitituwa niturona. Nomu wakatu ikaratu ihamwe. Tanyoba. Kile ya mahitia mwana mwokile ni ati ni ndalewa jogo na haria na jogo ya unganita na adwa ya leu gekora mweno oliku niku yikora deko lide niku yikora deko lide otolea mudu atauga korea gosia le ateke mutara tala ni ufango ni edi na vena. Hey, hala ya siyadila niho ya ikuwa athia?
Hiyo nitapanga. Ni upo panga? Tuendabadilisha. Abelia. Haya, sawa. Very well.